ati Inspector General wa police anajaribu kusema ati watu wa bodaboda ati ni waalifu. Mimi nataka nimwambie bwana Inspector General, please, tuheshimiane. Biashara yote ni biashara, kazi ni kazi. Kama kuna watu waalifu ambao wanafanya biashara ya bodaboda, hawa ni watu waalifu, sio watu wa bodaboda. Na kila mwalifu achukuliwe hatua. Kama kuna watu waalifu wako kwa maofisi ya serikali, hawa ni waalifu, sio wafanyikazi wa serikali. Mimi nataka niwaulize, wale watu waliiba pesa ya Kemsa ni watu wa bodaboda? So watu waje matusi na watu waje madharau. Kwani watu wa bodaboda walienda kuiba pesa huko ya COVID billionaires? Hiyo inasemekana. Mumeona kuna watu wa bodaboda katika hiyo COVID list ya COVID billionaires? Si ni wabunge ambao wanajulikana na watu wengine wakubwa na watu ambao wanajulikana? So please, let us have a country of equals. Tuache kufikiria ya kwamba unaweza kudhulumu watu wengine kwa sababu ya mahali walipo. Hakuna mtu amechaguliwa ama hakuna mtu amechagua kuzaliwa katika boma ndogo, vile hakuna mtu amechagua kuzaliwa katika familia kubwa. Sisi wote tumezaliwa mahali tumezaliwa kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu.